Everybody lifting up your hands from all over here. Everybody lifting up your hands now. Lift up your hands high. Lift up your hands high. And close your eyes. Mighty Father. Baba mkuu. Let your fire now come from this side. Wacha moto wako sasa utoke upande huu. And touch the worship team. Na ukaguze kikundi cha kuabudu. And touch. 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 On this side. Upande huu. There you go now. Mighty Father. Hapo ondoka sasa. Baba mkuu. Now you can touch this side. Sasa unaweza kuguza upande huu. Touch. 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 On this side. Upande huu. Lift up your hands. My sons and daughters. Wanangu na mabinti wangu. Lift up your hands. In the mighty name of Jesus. Even this side. Katika jina kuu la Yesu hata upande huu. There you go now. Hapo ondoka sasa. Father, touch them. Baba waguze. Over here. Touch. Any minute from now, dakika yoyote kuanzia sasa, creepers are going to start to walk. Viwete wataanza kutembea. From all over this field. Kutoka kote kote katika uwanja huu. Today is our last day. Leo ndio siku yetu ya mwisho. Today is the last day. Leo ndio siku ya mwisho. What a mighty day. Ni siku kubwa kiasi gani. Hata moja ameguza huku. One person has been touched there. Hata mtu moja ameguza upande ule.